بين الحكومة. Huyu Nyamita ameniambia kuna mahali inaitwa Pinyo Wacho na hawana hospitali ya kutosha. Nikamsaidia, nikamwambia mimi nitakujengea hospitali. Hapa tumeweka karibu shilingi milioni 50 katika hii hospitali 53. Tunaelewana? Lakini vile mimi nimekuja nikaona nyinyi mko watu wengi kweli. Nyinyi ni watu hapa Pinyo Wacho ama kuna watu kutoka mahali mengine? Kuna watu wanawatembelea ama nyinyi watu hapa? Nyinyi ni wenyeji hapa? Hakuna wageni? Wageni ni mimi. So, kwa sababu nimeona mko wengi, wacha nitamuongezea hiyo pesa. Mimi naona sasa hivi watu mko wengi. So, nitaongeza pesa ya hospitali yenu mpaka milioni 100. Na nimeongea na gavana wetu huyo Chila yako. Pia mimi nataka nitapatia microphone baadaye aniambie, kwa sababu hii kazi ya hospitali ni kazi yake. Mimi nimekuja tu kumsaidia. Sina hiyo. Lakini yeye ameniambia atachota kitu. Ndio hii hospitali tujenge, tuikamilishe, ndio iweze kufaidi watu wa hapa Pinyo Wacho. Hii Pinyo Wacho maana yake ni nini? Eh? Ati dunia imesema? Siku gani ilisema? Na ilisema nini? Akijiji watu mko na maneno. Okay, dunia imesema, mimi naona dunia imesema tu sawa. So, ya pili, tumekubaliana pia mambo ya afya. Tunataka kuhakikisha kwamba afya inapatikana kutoka kule chini kwa kijiji. Na ndio sababu huyu governor wenu na county government ya hapa Migori wame identify community health promoters 2,700. Na mimi nimesema our community health promoters wote wa hapa Migori nitawapatia equipment ya shilingi milioni 54 ili, tunaelewana, ili wawe na vifaa ya kuja mpaka kijiji yenu, wapime sukari, wapime pressure, wapime ile mambo ingine yote, hata kabla ya kwenda hospitali wakuambie pale nyumbani iko shida gani. Nyinyi mnanielewa? Ndio tuanze kushughulikia mambo ya matibabu mapema. Ndio watu wengi wasingoje mpaka wamekuwa wagonjwa zaidi, wanafika hospitali, gharama inaenda juu, alafu shida inapatikana. Nyinyi mnanielewa? So mimi nataka vile vile niwaambie mama mboga, ngojea kidogo. Niko na maneno yenu. Unajua hawa mama mboga, unaona vile wamebeba mboga? Wanajua huyu mtu ni wa mama mboga huyu. So relax. Sawa. Niko na maneno yenu, nitasema tu saa hii hapa. Msiniharakishe sana. Hata mimi naweza kulala hapa, mtafanya nini? Kwani mtadu? Nikiamua kulala hapa iko shida. Blanketi tu ndio sijabeba. Mtanipatia? Haya. So tumekubaliana hivyo. So mambo ya afya ndio hivyo, na tunataka tuhakikishe kwamba kila mwananchi, hakuna mwananchi anauza mali yake, hakuna mwananchi anauza ng'ombe yake ati kwa mambo ya matibabu ya hospitali. Tunataka kuhakikisha kwamba mambo ya hospitali inakuwa accessible na mambo ya hospitali inakuwa affordable kwa kila mwananchi. Hata ile bei mnalipa saa hii ya NHIF, saa hii NHIF kwa mwananchi wa chini ni shilingi 500. Si ni kweli? Lakini mimi nimesema tunapitisha sheria iko bunge. Tukipitisha hiyo sheria, ile 500 mwananchi wa kawaida analipa, tunapunguza inakuja shilingi 300. Alafu mimi kwa sababu niko na mshahara, tunaongeza yangu kidogo. Ama namna gani? Si wadosi wa support wale wengine wa chini? Si maneno ni bottom up? Mambo ni hapo. Alafu pia
Tumekubaliana ya kwamba hawa kina mama mboga hawa wamekuja kunisukuma hapa na mambo ya mboga. Tumesema ya kwamba wafanyi biashara wetu wote, hawa kina mama mboga, tunataka wafanye biashara mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima. Na ndio sababu hiyo hapa Pinyo Owacho nitahakikisha kwamba tunawajengea soko hapa Pinyo Owacho. Tumekubaliana? Na tunajenga soko ingine 8 hapa Migori. Soko ngapi? 8. Tunajenga soko mpya Ranen. Tunajenga soko mpya Riosiri. Tunajenga soko mpya hapa Migori Town. Kule Nyabohanse, kule Ntimaru, Masara. Tunajenga soko mpya kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata nafasi ya kuuza mazao yake shambani, na tuhakikisha kwamba inafanyika kwa taratibu na kwa njia na